Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya misaada yameonya kuwa mapigano yanayoendelea mashariki mwa DRC yanahatarisha kuzidisha mzozo wa kibinadamu katika eneo hilo ambapo zaidi ya watu milioni 5 wamekimbia makazi yao katika majimbo manne. Matumizi ya mizinga na makombora makubwa yamesababisha vifo vya watu kadhaa na hospitali za Goma zimeshindwa kukabiliana na mumiminiko wa raia waliojeruhiwa. Mgogoro unaoendelea kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na waasi wa M23 unaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda umetatiza usambazaji wa chakula katika mji wa mashariki wa Goma na kuathiri zaidi ya wakazi milioni 2 na watu waliokimbia makazi yao. Takriban wakimbizi wa ndani 135,000 wamekimbia Sake katika wiki iliyopita kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi. Wanaungana na mamia kwa maelfu ambao tayari wamekimbia makazi yao karibu na Goma tangu mwaka 2022 kutokana na mzozo unaoendelea. Mapigano yameongezeka tangu kuanzia kwa mwaka huu katika miji na vijiji vinavyozunguka mji mkuu wa mkoa, huku waasi wakiteka eneo hilo na kuwalazimu maelfu kutafuta hifadhi katika mji huo. Shirika la Umoja wa Mataifa limeonya kwamba mzozo huo, ikiwa ni pamoja na utegaji wa mabomu kiholela, unahatarisha kuzidisha matatizo ya rasilimali chache za kuhudumia wakimbizi wa ndani zaidi ya 800,000 na milioni 2.5 ambao tayari wamekimbia makazi yao katika jimbo la Kivu Kaskazini.